Oh, ni aje mkubwa? Freshi bana kaka. Mambo freshi? Safi kabisa. Ini Jones, ini Jones na Silver TV. Na kawaida yetu ni kama kawaida. Sasa. Hebu sema hii Jones na Silver TV kawaida yetu ni kama kawaida. Hii ni Jones na Silver kawaida yetu ni kama kawaida. Ni kama kawaida. Sasa. Nani unachapa kazi? Kabisa freshi. Inaitwaje kazi kama inaitwa? Boda hii. Boda. Kuna watu wengine wanasema potapota. Potapota. Kuna mnawacheka sana. Kabisa. Lakini sasa ni boda serious. Serious. Yeah. Naweza kukuuliza swali? Uliza. Yaani kuna kitu inaitwa tongue twister. Wow, unifuata nyuma yangu kidogo tu. Tongue twister. Eh, yeah, tongue twister. Tongue twister. Ni ile kitu yani unaongea mtu anakufuata nyuma. Yeah. Yeah. She sells seashells but a seashore. Ongea kama hivyo. She sells but a seashore. She sells seashells but a seashore. She sells but a seashore. Yeah, hivyo. Uko tu fresh. Ice cream you scream for ice cream. Ah, mwanangu, sikusoma. Hiyo ni hiyo hiyo sema. Hizo jing sasa hizo. Bona nipeleka mbali huko. Ice cream you scream we all scream for ice cream. Ice cream you all ice cream. Yes, sasa wewe unasema kusema na unaongea fresh. Yeah? Akaniu kana kan asakana kan kana kan. Ah, jomba. Tumalizane bwana. Kama yani pa drama hapa. Ya mwisho hii. Check huyo. Funga hapo. Ya mwisho hii. Tosha kaka. Sasa hii kazi unaenda kwa siku pesa ngapi? Ah, kama 1000 hii. Pesa nzuri. Na mwenyewe unampa ngapi? 300. 300. So unaona kienda sana 400. 400. Mm. Ikitegemea inatemea kazi ikoje. Yeah. Na kazi kama bado haijafika bei unamwambia. Ah, naongea na yeye tu fresh afu tunaelewana. Na ukikosa kumlipa anachukua bike yake. Bila shida. Au unachukua nyingine. Yeah. Na ikiharibika unatengeneza wewe mwenyewe. Ah, nitengenezee hata nyingine, hata nyingine natengeneza mwenyewe. Sasa hapa ni wapi? Hapa ni kiwandani hapa. Kiwandani Kilifi. Mm. Sasa si kuna wateja wako kiwandani anataka kuona, ataenda kuona hii video. Yeah. Simu weka namba yako ya simu hapo ukitaka bodaboda na kupigia na unambeba. Namba yako ya simu. 0791 32 6903. Irudie mara mwisho uambie kama uko unataka nikubebe na bike Kilifi, namba yangu ndio hiyo. Ni 0791 32 6903. Safi, wewe utapata wateja. Hiyo nao watu kunaenda wanakuwatch, wanakupigia simu. Ni sawa. Sasa majina unaitwaje? Nikumbushe. Mimi naitwa Julius. Julius. Sawa, acha nikuache uchape kazi. Namba yako utachukua hapa, sawa? Sawa. Fresh. Shukran. Asa kuna soda. Yo, what's up people? It's your boy Roy Billionaire all the way from Wakasi Music. Niko ndani ya John Cena TV. Kawaida yetu ni kama kawaida. Kama vipi? Subscribe na uweke notification on. Au sio?